Watazamaji wa channel yetu ya Butters Local Poultry Breeders, tunawakaribisha sana na tunawasalimia kwamba habari za mchana. Wakubwa, shikamoni. Karibu sana. Leo kwa siku ya leo tuna furaha tele kwa sababu tumetembelea wafugaji wetu, wateja wetu au outgrowers hapa kijiji jirani. Hii farm tuliyotembelea inaitwa Fahari. Tunafurahi sana na tunafuraha tele kuwatembelea. Hawa watu walituchangia, walinunua vifaranga vya mwezi mmoja na tulivifikisha hapa ulikuwa mwezi wa kwanza mwaka huu 2025. Sasa siku ya leo tumekuja kuwatembelea. Kweli tulikuwa tunawasiliana, wanatuambia tuna hichi na hichi, huwa tunawatumia wateja kuwachangia, lakini siku ya leo tumekuja kuwatembelea na kuchukua video yetu ya kwanza kutembelea wafugaji wetu. Kawaida tunatembelea wafugaji wetu na tumeanza na hawa wa Fahari Farm. Karibu sana. Wakati tunawatembelea, watuonyeshe wanafanya nini, wanauza nini, wana changamoto gani kwenye ufugaji na mambo mbalimbali. Safari ya ufugaji imekuwaje? Njoni, karibu sana. Tuingie Fahari Farm. Kodi. Karibu. Tupo. Watazamaji, tuna furaha tele kwamba tumeingia Fahari Farm. Kama mnavyoona ndio hawa. Karibu sana, na kama unaangalia channel yetu kwa mara yako ya kwanza, na kuomba tu subscribe, comment, like na kushare au kusambaza video zetu ili huduma zetu zifike mbali, zifikie watu wengi kweli. Na watu wanaotazama channel zetu, video zetu za Kiswahili, na washukuru sana kwa sababu video za Kiswahili zina trend kweli na zina watazamaji wengi kuliko wale wanaoelewa lugha zile mbili tunazotumia, kwa sababu kwenye channel yetu ya Butters Local Poultry Breeders tunatumia lugha tatu. Tunatumia Kilugha, Luganda, tunatumia Kiingereza na Kiswahili. Lakini wa Kiswahili mumezidi wale wote kwa kutazama video zetu, na washukuru sana. Karibu sana. Mama, naomba tu ujitambulishe kwa watazamaji, utuambie wewe ni nani na unafanya nini na hii farm inaitwaje? Kwa majina naitwa Namiri Magdalene. Unafanya kazi kama nani hapa? Kazi yangu ni farm manager. Farm manager, karibu sana. Tumefurahi kukutana na wewe tena kwa sababu tulikuwa tunawasiliana, unaniambia kazi inaendelea vizuri. Huku farm yenu inaitwaje kumbe? Farm jina lako ni Fahari Farm. Jina la farm kama alivyotuambia farm manager ni Fahari Farm. Na kama unaelewa lugha ya Kiswahili, hatutafafanua Fahari maana yake nini. Najua tu kwamba mnajua. Mimi ni mwanafunzi wa Kiswahili, mambo mengi bado sijajifunza, lakini najitahidi. Na nakuomba tu nikiteleza sehemu, kimbilia comment section unishauri kwamba hapa ungesema hivi. Sasa farm manager Magdalene, tunaomba utuambie hapa Fahari Farm mnafuga nini? Nafuga ng'ombe na kuku za kienyeji. Aha, kama anavyotuambia wanafuga ng'ombe, na kweli kama mnavyoona watazamaji, ng'ombe zipo hapo nje na kule kuku naziona kule ndani ya chumba kile kule. Lakini naomba tu labda atuambie famu hii ilianzaje, mlianzia wapi? Haya, mnajua tunaomba tu mtusamee kwa sababu tupo Uganda, Kiswahili huwa tunatusumbua huku na huku, lakini tumeamua tu kwamba tufikishe huduma kwa wanaoelewa Kiswahili. Alivyoniambia ni kwamba hii farm walianza na ufugaji wa mbuzi na mbuzi za kisasa. Walianza na mbuzi za kisasa, lakini walipata changamoto kama biashara yote. Muda mwingine hata kwenye maisha yetu huwa tunapataga changamoto. Lakini alichoniambia walianza na ufugaji wa mbuzi za kisasa. Wakapata changamoto wakati wa kuzaa. Zile mbuzi nyingi zilikuwa zinakufa wakati wa kuzaa, na wakibahatisha zilikuwa zikizaa vile vitoto vilikuwa vinakufa kwa sababu ya ugonjwa mbalimbali. Sasa ilikuwa changamoto, waliamua tu kwamba hizi mbuzi waziuze. Wakauza mbuzi, wakaleta kuku za mayai zile za kisasa. Wakafuga kuku za mayai, lakini wakati wanaendelea na kufuga zile kuku za kisasa za mayai, wakapata wazo tena kufuga tena ng'ombe.
wakaleta ng'ombe, lakini hata na ng'ombe zenyewe wakapata changamoto. Alivyoniambia farm manager kwamba mlifiwa ng'ombe ngapi? 4. Wakafiwa na ng'ombe 4 na ng'ombe za kisasa. Nafikiri unaweza ukafikiria hasara, thamani ya hela waliopoteza, kwa sababu hizi ng'ombe kama mnavyoona watazamaji, hizi ng'ombe za kisasa, ng'ombe moja sijui kwa ng'ombe moja inauza shilingi ngapi? Zile zilizokufa kama thamani ya ng'ombe moja ilikuwa kama ya milioni ngapi? 4. Ng'ombe moja ilikuwa na thamani ya milioni 4. Sasa wakafiwa na ng'ombe 4, maana yake walipoteza milioni 16 za Uganda. Hiyo ni hasara kubwa kabisa, lakini hawakukata tamaa, wakaamua tu waendelee, lakini Mungu akawafanyia maajabu. Mungu akawapigania, wakatoboa. Sasa hivi tunavyosema, mna ng'ombe ngapi? 25. Wana ng'ombe 25. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hawakukata tamaa, akawapa nguvu, wakaendelea kupambana, na kama mnavyoona watazamaji, farm manager Magdalene ametuambia wana ng'ombe za kisasa 25. Pamoja na hapo sasa, baada ya zile kuku za mayai kufika wakati wa kuofle, au kwa sababu zilikuwa zimeshapunguza mayai zilizokuwa zinataga, zikafika wakati wa kuuzwa, wakaziuza, ndio wakaleta sasa kuku za chenyeji. Walizinunua kwetu Butters Local Poultry Breeders, lakini na sisi tulizinunua kwa Barubwama. Hawa ndio waliotufundisha ufugaji wa kuku za chenyeji, na tukajifunza vizuri, tukafuga, na sasa hawa ndio walikuwa wateja wetu wa kwanza waliotuchangia, na walianza na kuku. Mlianza na kuku ngapi? 100. Kuku 100 za mwezi mmoja. Hapa kwenye famu ya Fahari Farm zilifika hapa mwezi wa kwanza mwaka huu, lakini tunavyoongea kwa sasa wameshapata kuku nyingi sana. Wamesema sasa hivi mna kuku ngapi? 722. Sasa hapo ndio nawaambia, kama huwa nawaambia watazamaji kwamba ufugaji wa kuku za chenyeji ni dira kabisa, kwa sababu huwa zinazaliana. Hata ukianza kama muda mwingine nawaambia kwamba ufugaji wa kuku za chenyeji, hata famu kubwa kama hii na zaidi, inaweza ikaanzwa na kuku 2 tu, moja jogoo, moja jike. Baada ya hapo zikiendelea kutotoa, ukifuga vizuri kama tunavyokufundisha, utapata kuku 722 kama hawa wa Fahari Farm na zaidi. Sasa usichelewe. Mwaka tunakaribia kuumaliza. Mwakani na una mpango gani? Una mpango gani wa biashara? Watu wanasema tu kwamba ni vizuri kibiashara uwe na mtu unayomdai au una kitu cha kuuza, lakini usikose kwenye hivyo viwili. Na vizuri zaidi ni vizuri uwe na unachouza na una mtu unayemdai akilipa, na ukiuza hicho unachotaka kuuza utapata hela. Sasa hawa wa Fahari Farm ameshaniambia kwamba ana kuku nyingi, na uhakika kwamba kwenye kuku hizo kuna kuku watauza siku za sikukuu. Ni baada ya wiki 2 tu watu wataanza kutafuta kuku za kula, lakini hawa Fahari Farm wana kuku nyingi kama alivyoniambia, na mtaziona tu tukiendelea na kuangalia kila kundi na kuna kuku gani, kuna aina gani, kuna idadi gani, umri gani, tutagundua kwamba wana kuku nyingi kweli. Tunawashukuru sana, na nawaomba tu kama unatazama video yetu kwa mara ya kwanza, naomba tu usubscribe, kucomment, ushare, usambaze video zetu na kucomment. Kiswahili kama chimeteleza sehemu huku Uganda tupo vibaya sana, usitucheke, lakini tusawazishe tu, tuambie kwamba hapa ungesema hivi, hapa ungesema hivi, hadi Kiswahili chetu chinyoke, ili tufikishe huduma kwako na kwa wengine wanaoelewa Kiswahili. Asante sana tena, Mungu awabariki. Wa channel yetu Butters Local Poultry Breeders, tunawashukuru sana, na kweli tunafurahi kwa sababu mnatuchangia, huwa mna subscribe, mna comment, kulike na kusambaza video zetu. Na kweli ndugu zangu kutoka Tanzania, rafiki zangu kutoka Kenya na nchi mbalimbali wanayoelewa lugha hii, tunawashukuru sana kwa sababu huwa video zangu za Kiswahili huwa watazamaji ni wengi kuliko video nyingine za lugha zile nyingine nazotumia, kwa sababu huwa natumia lugha 3. Natumia Kiganda, lugha yangu, na Kiingereza.
lakini video za Kiswahili huwa zina trend, zina watazamaji wengi kuliko wale wengine. Na washukuru sana, na naendelea kuwaomba tuendelee kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tusambaze video zetu, huduma yetu ifike mbali. Na washukuru sana. Siku ya leo kama nilivyowaambia, tumetembelea Fahari Farm. Hawa Fahari Farm tuliwauzia kuku za mwezi mmoja, kuku za chenyeji. Sasa leo, siku ya leo, tuna furaha tele kwa sababu tumekuja kuwatembelea. Wametuambia kwa kweli kuku sasa hivi wana kuku nyingi. Sasa tumekuja kwa kiki kwamba ni kweli, kama wanazo zikoje, wanaendeleaje, kwa sababu kawaida yetu tunawafuatilia wafugaji wetu tuweze kuwalea, kuwashauri na kuwatumia. Tukiangalia wana nini, huwa tunawatumia wateja waendelee kukua na sisi tuendelee, wakikua na sisi tunakuwa pia. Sasa ndio maana nawaomba nyinyi wote mnayotazama video yetu ya leo, muwachangie, muwasupport, muwape, njoni wawauzie, wawape huduma. Wana vitu kweli vingi. Kama alivyoniambia ni kwamba nilikuwa namuuliza hapa, anasema kwamba wana mayai ya kula, wana mayai ya kutotolesha, wana vifaranga vya siku moja. Na hivi huku, hii ni brooder. Kama umeshawahi kuangalia video zangu, kuna video niliyoweka ya brooder. Brooder ni sehemu tunavyolelea vifaranga hivi vikiwa vimetoka brooder na havina manyoya. Baada ya jakuwa tunavitunzia kwenye sehemu kama hii, tunaweka joto na kuvichanja kila baada ya siku 7 na kuwekea chakula kama kawaida ili viweze kukua, kwa sababu havina mama wazazi. Vile kuku zile nzazi, parent stock ipo sehemu. Sasa hizi tunaziwekea joto na kila kitu pamoja na kuzichanja. Sasa nawashukuru sana. Na hapa alikuwa anatuambia farm manager kwamba hivi vifaranga umesema vya wiki ngapi? Vimefikisha wiki 3 sasa. Maana yake baada ya wiki moja tu vitakuwa vinahamishwa kutoka hapa, vihamie sehemu ambayo ni ya uwazi kuliko hapa, sehemu ambayo inaingiza hewa ya kutosha kuliko hapa, kwa sababu itakuwa manyoya yatakuwa vimeshaotesha manyoya ya kutosha. Kwa sababu kuku hivi vifaranga vikiwa kati ya siku moja na mwezi moja huwa baridi inaviathiri, lakini baada ya hapo, baada ya kupata manyoya ya kutosha, yakiota vizuri tu, ndio vinaweza kuwa hawezi kupata vikaathirika kwa sababu, au kupata ugonjwa mbalimbali kwa sababu ya baridi. Sasa tukitoka hapa ndio tutahamishiwa sehemu nyingine, na tunafurahi sana. Tumefurahia hawa kweli, tunafurahi na tuna furaha kuwaonyesha kazi nzuri waliyofanya. Hii ni brooder yao. Wamesema hivi vifaranga vipo vingapi hapa? 120. Vipo 120. Sasa walikusanya mayai wakapeleka kwenye mashine ya kutotolesha. Baadhi waliuza vya siku moja, vilivyobaki wakaweka humu kwenye brooder 120 ndio idadi. Na kazi nzuri, baada ya wiki moja vitakuwa vinahamishwa. Sasa tunafurahi sana, kazi yao nzuri sana. Sisi kama sisi waliowauzia Waingereza wanasema kwamba we are proud of them. Kazi yao safi kabisa. Asante sana, tunajivunia kwao. Amenikumbusha. So najua najifunza Kiswahili. Na kama ninavyowaambia kila nikipost video zangu, wakisikia nateleza sehemu, naomba tu unishauri, kimbilia tu kwenye comment section niambie kwamba hapo umesema hivi, lakini umesema hivi. Inaitwa kusawazisha. Nafikiri ndio inaitwa kwa Kiingereza tunasema correcting. Sasa muniweke sawa ili Kiswahili changu kiweze kunyoka kabisa. Na kinyoke vizuri. Sasa tunashukuru sana kwa kusupport na kutazama, kuangalia video zetu. Tunafurahi sana. Mungu awabariki. Watazamaji wa channel yetu ya Butters Local Poultry Breeders, na washukuru sana kutuvumilia na kuendelea kuangalia na ku-like, ku-share, ku-comment na kusambaza video zetu. Mnachofanya tunashukuru sana. Huo ni mchango mkubwa kweli. Tunaendelea, tupo hapa leo. Tumemtembelea kama tulivyowaambia mwanzoni, tumetembelea farm inayoitwa jina la Fahari Farm.
Fahari ni jina la Kiswahili, siwezi hata kufafanua hata kidogo, kwa sababu mnaelewa lugha hii, lakini tunashukuru sana. Hapa sasa, hili ni kundi lingine. Huyu ameshatuambia manager kwamba wana makundi matano hapa kwenye famu ya Fahari, na kama mnavyoona kuna kuku hizi. Kuku hizo umetuambia kwamba zina miezi mingapi? Mwezi mmoja na nusu. Hizi zina mwezi mmoja na nusu. Na zipo ngapi? Zipo 161. 161 ndio idadi iliyo hapa. Na ngoja niwape siri. Anayo mpango wa kuuza kuku siku za Pasaka. Hizi kuku safi sana, unaweza ukawachangia ukinunua hizi kuku na kuhakikisha kwamba mwezi wa 4 hata kama watatu tu mwishoni, kama Pasaka itakuwa hapo, hizi kuku zitakuwa zimeshafika, zitakuwa zimeshakuwa vizuri tu, na zitakuwa kufikia ule umri wa kuuza, kwa sababu hizi kuku zetu zikilishwa vizuri kama tunavyowafundisha, jogoo umri wa miezi 4 tu zipo tayari kuliwa, na kama yale majike miezi 4 na wiki 3 ndio zinaanza kutaga. Lakini kama tuna mpango wa kufuga kuku za kuuza kipindi cha Pasaka, hizi kuku zinafaa kabisa. Hata zile ambazo zipo kwenye bruda zitakuwa tayari, kwa sababu wametuambia za bruda zina wiki 3 kwa sasa. Sasa miezi 4 kuanzia sasa kuku zitakuwa zote zimeshakuwa na zipo tayari kuliwa. Sasa ndio nakushauri anza ufugaji wa kuku za kienyeji, hautapata hasara, hautajutia, kwa sababu hawa walianza na kuku 100, lakini kwa sasa wana kuku 54, kwa sababu zile nyingine waliamua tu, walikuwa na sherehe wakachinja nyingine wakabakiza 54, na 54 kweli zimefanya kazi safi kabisa, kwa sababu kuanzia kuku 54 wamefikisha idadi ya kuku 722, na bado wanaendelea, kwa sababu ufugaji huu wa kienyeji huwa tunapeleka mayai kwenye mashine ya kutotolesha kila wiki tunapeleka mayai. Manager hapa ametuambia kwamba kila wiki tunakusanya mayai kiasi gani? Mayai tray ngapi? 10. Kila wiki wana uwezo wa kukusanya tray 10. Hiyo ni idadi ya mayai 300. Na huko wametuambia kwamba percentage ya kutotolesha, asilimia ya kutotolesha, wana asilimia ya 85. Sasa wakipeleka tray 10 ambayo ni mayai 300, manake wana uwezo wa kupata vifaranga 255 kila wiki. Ndio maana hawawezi wakachoka, hawawezi wakaishiwa kuku, kwa sababu wamewachangia, wamenunua kuku kutoka kwao kila wiki, kwa sababu bado kuku zinataga. Na kama mlivyoona muda ule, au kama utajaona, unaweza kurudisha video yako nyuma, utaona wakati tunatoa mayai kule kutoka kwenye zile sehemu za kuku kutaga mayai. Sasa hiyo ndio siri ya ufugaji wa kienyeji. Wale watu wote tunayozunguka jirani, wanaoishi vijiji jirani na Bali Masulita, tunawaomba tu, njooni mchangie hawa wa Fahari Farm. Mnaweza mkawachangia kwa kununua mayai ya kula, mayai ya kutotolesha, vifaranga vya siku moja vilivyochanjwa vizuri kabisa, vifaranga vya mwezi moja kama tulivyoona kule kwenye vifaranga vya kwenye buruda, na zenyewe wanauza vifaranga vya mwezi moja. Na ametuambia kwamba kifaranga cha mwezi moja wanauza 10,000. Kifaranga cha siku moja wanauza 3,500. Hiyo ni shilingi, hizo ni shilingi za Uganda. Lakini kama unaweza kawa huko Tanzania, huko Kenya, huko Malawi, Mozambiki, South Africa au North Africa, popote ulipo, hiyo ndio bei. Unaweza ukabadili tu kulingana na hela za huku sehemu ulipo. Lakini nawaomba tu mwachangie, na nyinyi mtapata faida. Walituchangia hawajajuta, na leo tumewatembelea, tumefurahi kweli, kwa sababu kazi safi kabisa. Wana kuku kila sehemu walioandaa wameshaweka kuku, na bado mayai wanapokea, na bado kuna mayai wameshapeleka mashine ya kutotolesha, kwa sababu uwezo wanao. Sasa njoni mwachangie. Unaweza kuwa labda hujafikisha wakati wa kufuga, wana kuku za kula kipindi cha Krismasi, wana kuku ambayo zipo tayari na zitakuwa zimeendelea kunenepa. Kuku za majogoo yapo, tumeshayaona ya miezi 4. Zile za kwanza unasema zina miezi 4 na wiki ngapi? Zile za kule chini jogoo Miezi 3. Miezi 4 na wiki 3 au wiki 2.
Miezi 3 na wiki 6. Aha, zina miezi 3 na wiki 3, na kwa sababu si wana wiki 2 kabla ya Pasaka, zitakuwa zimeshafikisha miezi 4 na zitakuwa tayari. Na juzi tu nilimtumia mteja akamuuzia jogoo moja. Sasa we njoo tu, unaweza kununua ya kula au ya kufuga. Karibu sana Fahari Farm. Tunawashukuru sana kwa kutuchangia na kuendelea kutufata wakati kila tukirusha video mpya huwa mnatuchangia, na wanaoelewa lugha nayotumia na washukuru sana. Bila sijui hata nitumie lugha gani au neno gani, kwa sababu kwa kweli huwa nyinyi ndio mmezidi. Video zetu za lugha zile tofauti tunatumia Kiingereza na Kiganda, lakini video zetu za Kiswahili huwa zimetrend sana. Kuna video tumeshafikisha watazamaji 4,100 kwa sasa. Tunawashukuru sana, ndio maana nimeamua kila video navyorusha lazima niwe na video ya Kiswahili, kwa sababu mna mchango mkubwa sana kwenye video yetu ya Butters Local Poultry Breeders kwenye channel yetu. Tunafurahi sana, tunawapenda. Mungu awabariki sana. Watazamaji wetu, tunawashukuru sana kutuvumilia na kuendelea kuangalia channel yetu na kutusupport, kutuchangia kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare au kusambaza video zetu za Butters Local Poultry Breeders. Kama tulivyowaambia mwanzoni, leo tumetembelea mfugaji wetu, mmoja wa wateja wetu wa kwanza kabisa. Wao tuliwauzia kuku za kienyeji mwezi wa kwanza mwaka huu, mwanzo wa mwaka. Tuliwauzia vifaranga vya mwezi mmoja 100 tu. Kwa sasa wana vifaranga kama walivyotuambia, wana kuku au parent stock 54 tu. Lakini hili kundi ametuambia farm manager kwamba hili kundi lina kuku 100, wamesema 190 ngapi? 198. Zote zimezaliwa na zile kuku za parent stock 54 tu. Na sio hizi tu, wana makundi mengi kweli. Hizi za umri gani wamesema zina miezi mingapi hizi? 3 na wiki 2. Miezi 3 na wiki 2, au tunaweza kusema kwamba zina miezi 3 na nusu. Sasa ndio hii faida ya kufuga kuku za kienyeji. Parent stock moja tu, kuku chache, tunapeleka mayai kila wiki, ndio utapata vifaranga vingi kweli. Famu yake itapanuka, utapanua kama unavyotaka, na siku itafika utakosa sehemu pa kuweka kuku. Ndio maana utaanza na kuuza kama hawa Fahari Farm wanauza mayai ya kula, mayai ya kutotolesha, vifaranga vya siku moja na vifaranga vya mwezi moja baada ya kuwekwa kwenye sehemu ile tunayoita bruda. Na kuku hata umri huu miezi 3 wanauziwa kuku. Ni wewe tu wapigie simu, ameshatutajia namba yake ya simu, na wapo huko kijiji Bale kutoka kwenye mji wa marehemu Masengere. Hawa ndio watoto wake na wanaendelea na ufugaji wa kuku za kienyeji. Njoo muwachangie. Asante sana na Mungu awabariki. Fahari Farm nawashukuru sana kwa kutuwekea hizi ndoo ambazo zina dawa. Hii kwa Kiingereza inaitwa biosecurity. Na kweli tunatakiwa sisi kama wafugaji kuzingatia na hii, kwa sababu mtu akitoka popote anapotoka, uwezo kujua amekanyaga wapi na ametoka wapi. Anaweza kakanyaga kwenye, kwa mfano kama hapa tu, huku ni kundi tofauti na huku. Kama huku ugonjwa umeshaingia, ukitoka kule ukiingia huku moja kwa moja bila kukanyaga humu kwenye dawa, unajikuta tu kwamba kwa siku moja tu unasambaza ugonjwa kwenye makundi yote ambayo umeshatenganisha. Unaweza kusambaza ugonjwa, lakini ukisikanyaga humu, kama kuna ugonjwa unapotoka, yale wadudu yanayosababisha ule ugonjwa unayaua tayari. Hili ni point kubwa sana ya kuzingatia, wewe anayefuga na wewe anayefikiria kwanza ufugaji. Hii ni point kubwa sana kuzingatia. Asante sana Fahari Farm kwa kuzingatia biosecurity. Mungu awabariki. Watazamaji wa channel yetu ya Butters Local Poultry Breeders, tunawakaribisha tena. Tunaendelea kuangalia na kujifunza hawa Fahari Farm wamefanyaje kufikisha kuku 722 wakati walianza na kuku 100, kuku 40 wakauza. Wengine walikuwa na sherehe wakaamua kula
yao walichukua baadhi wakachinja, wakabakiza kama tunavyosema kwa sasa wana kuku 54. Lakini kama ulivyoona na huku nyingine tutaziona tu wana makundi 5 jumla, lakini idadi yote ni kuku 722. Lakini hizo zote zimezaliwa na kuku hizi 54 tu. Ndio maana tunakuambia kwamba kuku za kienyeji ni dilu. Kuku ya kienyeji kwa tunasema ni dila. Watanzania wao walikuwa wananifundisha hivyo. Sasa ndio maana tunakushauri kama unafikiria kufuga kuku, unajiuliza nifuge kuku gani? Mimi na ushauri wangu kwako, fuga kuku za kienyeji kama sisi na hawa wa Fahari Farm. Kama alivyotuambia walianza na kuku za mayai zile za kisasa au layers. Baada ya hapo wakagundua kwamba kuku za kienyeji zinaweza zikafugwa kibiashara, na hawakuishia hapo, wakapiga hatua, walitutafuta, wakaja tukawafundisha na tukawauzia kuku. Walianza na kuku 100 mwezi wa kwanza, ndio tulileta kuku 100 hapa. Wengine wakatumia wakachinja, wakabakiza kuku 54. Lakini kama tunavyoona sasa hivi, angalia kuku hiyo, tuonyeshe jogoo hii. Hizo ndio jogoo za, hii ndio parent stock. Ukisikia parent stock ndio hii sasa. Hiyo ni moja ya jogoo ambayo zimo humu kwenye kundi la parent stock. Na kitusema ukisikia parent stock maana yake nini? Hizi ndio kuku zinayozaa zile zote kuku ulizoona na zile ambayo bado hujaona, lakini nitakuonyesha. Sasa hizi ndio zinazaa zile kuku zote. Hapo ndio kuna siri. Ukifuga zile kuku za kisasa, kwa mfano kama ni za broiler, zikifikisha wakati wa kuuza, unauza alafu unarudi kule uliponunua vifaranga. Lakini hapa kwenye ufugaji wa kuku za kienyeji, unanunua mara moja tu. Labda ukirudi kwetu tukuuzie jogoo zile ambaye hazina undugu na zile tulizokuuzia, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa inbreeding. Kuku zikiwa zina undugu, muda mwingine tunaweza kupata vifaranga ambayo vinaugua mara kwa mara kwa sababu ya shida hiyo. Hata wale wanaofunga wanyama kama ng'ombe, mbuzi, nguruwe huwa wanajitahidi sana. Ndio maana hata mimi siwezi nikamuoa dada yangu, si lilipo hapo. Sasa na huku tunafanyaga hivyo, lakini ukweli ni kwamba kuku za kienyeji zinaweza tukafugwa kibiashara kama mnavyoona. Nyinyi wenyewe sasa hivi ni mashahidi. Hizi ni kuku za kienyeji kabisa. Hapa zimeshaka muda wa mwaka mmoja, na kutoka kwenye kuku 54 wamefikisha kuku 722 na bado wanaendelea. Kama tunavyowaambia na tunavyoendelea kuwaambia, kuku za kienyeji ukizifuga vizuri, kuanzia siku ya kwanza tunazichanja. Siku ya kwanza tunaziwekea kwenye sehemu inayoitwa brooder, sehemu ya kutunza vifaranga. Tunaziwekea joto, jiko, ili zipate joto na kuzichanja. Baada ya hapo, baada ya mwezi mmoja, tunaanza sasa kuziwekea chakula, na haziwezi tena zikaathiriwa na baridi. Tunaziweka kwenye sehemu ya wazi kama hii, na tunaziwekea chakula kama tunavyowafundisha. Zikifikisha miezi 4 na wiki 3, kama umewekea chakula na kuchanganya chakula kama tunavyokufundisha, utapata kuku kama hizi za Fahari Farm. Na hizi kuku baada ya muda wa miezi 4 na wiki 3 au muda unaweza usifike, utaanza kupokea mayai. Haya mayai tunayaacha muda wa miezi kama 2 au 3, ndio sasa tunaanza sasa kupeleka haya mayai kwenye mashini zile za kutotolesha. Na baada ya hapo sasa, ukipeleka mayai wiki 3 mfululizo, kwa sababu haya mayai huwa yanatotoa vizuri kama umeyapeleka baada ya siku 7 baada ya kutaga, ndio unapata sasa vifaranga vizuri tu. Sasa ukipeleka mayai wiki ya kwanza, unapeleka mayai wiki ya 3, ukipeleka mayai utarudi na vifaranga. Na kuanzia hapo, kama unaendelea kupeleka mayai kwenye mashini ya kutotolesha, kila wiki utakuwa unaenda na mayai, unarudi na vifaranga. Ndio maana hawa wa Fahari Farm wameweza kufikisha idadi ya
700, kuku 722 na bado wanaendelea. Sasa nakushauri ukitaka kuanza biashara ufugaji wa kuku, na kushauri fuga kuku za kienyeji kama hawa Fahari Farm au sisi wa Butters Local Poultry Breeders. Hautapata hasara. Sawa, kwenye kutaga mayai kuna wakati mayai yanapungua kwa sababu zinafikia wakati wa kwanza wa kuatamia yale mayai, lakini sisi kibiashara hatuziruhusu hizi kuku kuatamia mayai. Hatutaki kupoteza ule muda. Tunachofanya, tunazinyang'anya yale mayai kila siku, na kila yakipatikana tunayatoa, ndio tunayapeleka kwenye mashine. Basi twende kwa manager, ngoja kwa manager, twende wote pale tutoe mayai kwenye laying boxes. Hizo ndio sehemu za kuku kutagia yale mayai. Ngoja tupokee sasa, tukusanye mayai yetu yaliyotagwa kwa siku ya leo na kwa muda huu. Na mtazamaji wetu au mfugaji wetu tunakushauri usije ukaacha tu mayai kwamba atayatoa jioni. Amna, kuku zitayavunja. Ushauri wetu kwako ni kwamba kila baada ya muda fulani nenda katoa yale mayai ili yasivunjwe, sababu yai likivunjika ni hasara kwetu. Haya ndio mayai ya wakati huu. Na kama unavyoona mtazamaji wetu, ili liyai kuna sehemu iliyochongeka, iliyochongwa hivi, na huku kuna sehemu ambayo ni kubwa. Sasa namna tunavyotaka kuweka mayai kwenye kwenye tray, tunayaweka hivi. Ile sehemu ambayo ni nyembamba ndio inakaa ndani ya tray. Na ushauri wetu kwako na kwa wengine ni kwamba hizi tray zinazotengenezwa kwenye karatasi ndio tray zinayofaa kutunza mayai. Usije ukatunza mayai kwenye ndoo na ukafunika kwamba unaongezea usalama, utakuwa na haribu mayai, yanapumua. Ndio tunaweka hivi. Huko juu ndio kuna sehemu ya ili yai kupumua. Sasa ile sehemu kubwa ndio inakaa juu. Ukiliweka vibaya kwamba sehemu iliyochongeka ndio imeangalia juu, baada ya dakika 90 tu mayai yatakuwa yameshaharibika. Ukipeleka kwenye mashine ya kutotoa hayatatotoa. Sasa tunatakiwa tuzingatie namna ya kutunza mayai. Tunayaweka kwenye tray ya karatasi na tunayaweka vizuri, yanakaa hivyo. Na baada ya siku 7 ndio tunapeleka mayai yetu kwenye mashine ya kutotolesha. Tunawashukuru sana na tunawakumbusha, kama unaangalia channel yetu kwa mara ya kwanza, na kuomba tu subscribe, like, comment na sambaza video zetu ili channel yetu na huduma zetu ziweze kufikia watu wengi. Asante sana, na huwa naendelea kuwaomba mchangie hawa wa Fahari Farm. Naona wana kazi nzuri kweli, na wewe mtazamaji wetu ukitaka kufanya biashara hii, wapigie simu. Namba za simu zipo kwenye screen. Unaweza kuwapigia simu. Wanakutana, tunaweza kuwakuta wapi? Wapo kijiji Bale. Kijiji Bale ni jirani na kijiji na tunapotoka mimi, kijiji cha Masurita, lakini sisi wote tupo kwenye wilaya moja ya Wakiso nchini Uganda. Karibu sana watazamaji kutoka Kenya, watazamaji kutoka Tanzania, Kongo, Rwanda, Burundi, nje ya bara la Afrika kama huko Ulaya. Karibu sana, njoni mtuchangie. Asante sana, Mungu awabariki. Watazamaji wa channel yetu Butters Local Poultry Breeders, tunawakaribisha tena. Asante sana kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kusambaza video zetu. Tunawashukuru sana maradufu. Kama tulivyowaambia, muda ule tulikuwa kwenye kundi la jogoo la miezi 3.5, na tuliwaambia kwamba tunazitenganisha kwa sababu zikifikisha miezi 3 chakula kinatofautiana. Majogoo yanaanza kupewa chakula kile kinachosaidia system ya kutaga mayai. Sasa hizi tunaziwekea chakula kinayoitwa layers concentrate.
chakula hicho kinasaidia kuandaa ile system ya kutaga. Lakini zile za jogoo huwa zenyewe tunaziwekea chakula, tunaendelea kuziwekea chakula cha broiler. Kwa sababu gani? Zile jogoo mpango wetu ni kwamba ziweze kunenepa, ziweze kukua haraka, zifike uzito ule unayokubalika mteja anayetafuta kuku ya kula. Leo ni tarehe 10 mwezi wa tarehe 11. Leo tarehe 10 mwezi wa 12. Baada ya wiki mbili tu sikukuu itakuwa imeshafika. Watu watatafuta kuku za kula. Na kama mnavyojua, kuku za kienyeji ni tamu kuliko kuku zote. Sasa sisi wafugaji wa kuku za kienyeji, hapo ndio tutafurahi, kwa sababu tutakuwa na wateja wengi wanayohitaji kula kuku hizi za kienyeji. Sasa pale kuku za zile jogoo zimeshatenganishwa, zipewe kile chakula, zikue haraka, ziwe nzito, na huwa wanaziwekea majani, ziwe na harufu ile ladha nzuri, ndo tupate wateja. Na wewe ukinunua usije ukalalamika kwamba hazina utamu. Ndio maana tunazitenganisha. Sasa haya majike yenyewe tunachanganyia chakula kile kinachoitwa layers concentrate, ili ziweze kuandaliwa. Muda sio mrefu tutakuwa tunaanza kupokea mayai. Sasa chakula kile cha layers ndio kinaandaa ile system ya kutaga, na kama unavyoona zile kule ni laying boxes au sehemu ya kuku kutaga. Kwa nini unaweza ukajiuliza mbona wamewahi? Hizi kuku mtazamaji, kuku hizi zimeshafikisha miezi 3.5 au miezi 3 na wiki 2. Na sisi mtu akifuga kuku kama tunayemfundisha, au kama unavyoona hawa wa Fahari Farm wanavyofuga kuku zao, zikifikisha miezi 4 na wiki 3, kuku za kienyeji hizi za haya majike yanaanza kutaga. Ndio maana wameandaa laying boxes au sehemu za kutagia mayai mapema. Usisubiri kwanza kupata yai la kwanza ndio waanze kutengeneza sehemu za kutaga, kwa sababu ukianza kugonga ile msumari unapiga kelele zile zinakuwa zina stress kuku zetu. Unajikuta kwamba kuku zikipata ile stress, kama kuku ilikuwa inatakiwa kutaga inaweza sitagi. Kama ulikuwa unapokea mayai tuseme tray moja, unaweza ukapata nusu au robo kwa sababu ya kelele ile. Ndio maana tulikuwa tunawafundisha kwamba laying boxes au sehemu ya kutaga yaandae mapema. Kuku hizi za miezi 3.5 ukianza kujenga zile laying boxes, kelele ile hazitazisumbua, hamna, kwa sababu bado hazijafikisha wakati wa kutaga. Ndio maana huwa tunarusha hizi video, na ndio maana wewe unapata faida. Ukiangalia video zetu utapata mafundisho fulani, hautakosea huku na huku, kwa sababu utakuwa umeshapata mafundisho. Ndio maana tunakuomba sambaza video zetu, like, comment, subscribe. Na kama unaangalia video zetu hizi channel yetu kwa mara yako ya kwanza, tunakuomba tu like, subscribe, sambaza video na comment. Unaweza kauliza maswali. Na kama nimekosea, najua mimi ni Mganda, huwa Kiswahili kinatusumbua. Ningependa Kiswahili changu chinyoke. Nikikosea sehemu niandikie, nenda kukimbia kwenye comment section, niandikie kwamba hapo umekosea, ungesema hivi. Sitalalamika, nitafurahi na nitashukuru sana. Sasa tunawaambia tu kwamba tunashukuru kwamba mnatuchangia na mnaangalia video zetu. Tumesema hizi kuku na majike na tumezitenganisha na jogoo ili zipewe chakula kinachofaa, chakula cha kuandaa system ya kutaga. Watazamaji wanayotokea au wanayoishi karibu na famu hii inayoitwa Fahari Farm, na waomba tu njoni mchangie Fahari Farm. Nitaomba farm manager atupe namba zao za simu, lakini unaweza kawa kwamba wewe uko labda uko Ulaya, uko Canada, uko wapi. Famu hii ipo wilaya ya Wakiso. Tupo sehemu inaitwa Masulita. Sasa hichi Bale ni kijiji jirani na Masulita, lakini tupo nchini Uganda, wilaya ya Wakiso, kijiji Bale. Asante sana. Nitaomba tu farm manager atutajie namba za simu.
Kama unataka kuwachangia utawapata wapi? Kama ni kuwapigia simu, namba yao ni namba gani? 0754 0754 23 23 56 56 15 15 au namba ya pili 0782 87 87 26 86. Hizo ndio namba zao za kuwapigia ili uweze kuwachangia au kuuliza swali lolote, au kama nataka watembelee, hizo ndio namba za kuwapigia. Lakini ukiwa nje ya nchi yetu Uganda, pale tunapotaja sufuri, anzia na ile saini ya kujumulisha 256, ndio endelee na zile namba nyingine ili usije ukawakosa. Lakini na kama alivyotuambia farm manager, wameshaanzisha channel ya TikTok na channel ya YouTube. Mnayo au bado? Channel ya YouTube bado hawajaanza, lakini muda sio mrefu tutasaidiana, tutaendelea kuwashauri na wenyewe waweze kuianzisha ili muweze kuwapata. Mtakuta video zao na mtaona kuku na mtapata masomo mbalimbali kuhusu ufugaji wa kuku za kienyeji. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Watazamaji wa channel yetu ya Batters Local Poultry Breeders, tunawakaribisha tena na tunawashukuru kutusupport kwa kusubscribe, kulike, comment na kushare au kusambaza video zetu. Leo kama tulivyowaambia, tumetembelea wafugaji wetu. Kwa Kiingereza tunawaita outgrowers. Hawa ni wateja wetu, walinunua kuku za mwezi mmoja, na kama mnavyoona sasa wameshatotolesha, wameshapata kuku nyingi kweli. Na hapa tulipo, hizi ni kuku za jogoo peke yake. Umri wa hizi kuku ni miezi 3 na wiki 2 au miezi 3 na nusu. Unaweza kujiuliza, mbona naona ni jogoo peke yake? Ni kweli hizi ni jogoo peke yake, kwa sababu kuku zikifikisha miezi 3, kama tunavyowafundisha wafugaji wetu, kuku kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 3 tunazichanganyia chakula. Tunaweka chakula au chakula kinachoitwa broiler concentrate. Hicho tunachanganya na pumba za mahindi pamoja na chakula kile ambacho kina viturubisho vingine au nutrients, na hicho chakula kinaitwa concentrate. Lakini kuanzia mwezi mmoja hadi miezi 3, chakula tunayochanganya kwenye mahindi na pumba ya mahindi ni chakula kile kinayolishwa au tunachopea kuku zile za broiler. Sasa hapo kuanzia mwezi mmoja hadi miezi 3 zinakula chakula hicho. Lakini zikifikisha miezi 3 tunazitenganisha. Ukumbuke kwamba kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 3 huwa kuku zote zipo pamoja, majike na jogoo. Sasa kuanzia miezi 3 huwa tunazitenganisha. Kama unavyoona hizi tayari Fahari Farm wameshatenganisha kuku za jogoo na kuku za yale majike. Majike kuanzia hapo yanapewa chakula tofauti. Zenyewe zinaanza kupewa chakula kile cha kuku za kutaga. Chakula hicho ndio chakula cha layers concentrate kwa Kiingereza. Sasa hizi jogoo tunaendelea na kuziwekea chakula kile cha kuku zile za broiler. Chakula cha broiler huwa kinasababisha kuku ewe nzito, kuku ekue haraka, na haya majogoo yakipata uzito unayofaa, yakipata zikinenepa, hapo sasa mteja yule anayetaka kula ndio ananunua. Ndio maana tunazitenganisha. Tusipozitenganisha, tukiziwekea chakula cha majike, hazitakuwa haraka, zitakuwa lakini zitakuwa taratibu. Na ukumbuke kwamba tunafuga hizi kuku tupate hela. Hii ni biashara. Sawa, ni kuku za kienyeji, lakini hii ni biashara. Sasa tunatakiwa tuwe na uzoefu wa kutosha. Ndio maana tunawaelimisha wafugaji wetu kama huyu farm manager na hawa wafugaji wetu hawa wa Fahari Farm. Tunawaelimisha waweze kufuga vizuri na wapate faida na wauze kwa wakati. Kwa nini kuku huku kwako huwa zinachelewa kukua? Zenyewe zinajitafutia chakula, hata maji muda mwingine zinakosa. Lakini kama unavyoona, haya ni maji, kule ni chakula.
Hizi ni za kienyeji, lakini tumeziweka pamoja, zipo ndani. Sasa ni kazi yetu wafugaji kuzitafutia chakula na maji, na muda mwingine tunazitafutia hadi majani ili ziweze kupata zile vitamins, na majani mengine ni dawa. Tunawashukuru sana kwa like, kusubscribe na kusambaza video zetu. Asante sana, Mungu awabariki.